my name is Farrell. I go by the name DJ Colliter, the turntable doctor, Allah, the street king. Allah. You better act like you know. Your girl's in favor, I DJ. Allah. Well, I'm confused now, I'm alive. Jamani, super Sunday kwenye ndani ya midio ya Kenya msikilizaji. Zimekatika 25 baada ya 6. DJ Colliter. DJ Colliter hapa. Nianzie wapi? Anzia hapo. Hapo hapo tu. Hapo kwa kutuma salamu. Yes. Haya, hata nenda na my fan. Yeah. Mamangu ni fan wangu. Oh. Mamangu nipigie kila siku anza. Ndio kwa umekula. Umekula. Hala. Sawa kama umelala njaa lakini lazima useme umekula juu mungu chakula ataanza kuna stress. Hala. Huni mfano wangu wa kwanza ndio Magi, mzae wangu. Ge, unajua mako Magi. Hey, watoto wa squeeze. Hey, kusini. Okay. Na sasa mzae wangu. Yeah. Eh, akiwa Joguru. Aya nasalimia aya neighbor wangu kuna neighbor wangu anaitwa DJ Riz. Muhimu sana chumvi inaezaisha. Eh. Ada ameniambia nisipomsalimia kwa radio kidogo ni kama ile kifulia taongeza nyingine. Oh. Kuna DJ Fliki. Au tu peke yao. Na wengine wenye na support manze. Pia match za Kasarani nachezwa sana Kasarani. Oh nice. Na gari za kwenda uta nachezwa huko sana. Mizango zinachezwa huko sana. Na appreciate sana kwa support. Na pia wewe wenye umeniita. It was I'm so emotional, you know. So thank you, sorry. Tuchoshe na music. Ndio. Umesema Sunday nikuje. Sunday come through by leo fanyike. Wambi wasione ni kama unajua pia. Oh, hey. Okay. Next Sunday itakuwa ni you know the baddest. Valite Lidiyama, alongside DJ Colliter. Mtu wama naenda head to head na naniyo? Aina shida. Na DJ Marinator. Aina shida. As. Lakini mi ni wembe. Eh? Na wana nina mtuka. Wembe wembe sisi ni umeme, sawa. So thank you so much for coming through. Thank you so much.